kuna watu wale upendo waga wale mwana. Hivyo unajua hata raisi hawezi kupindua wale mwana. Anaweza kupindua nchi, lakini ni ngumu sana kupindua wale mwana. Lakini wakina Paulo wangali wamechaa nguvu za Mungu, wamemtaka Mungu na nguvu zake, wakasema madam mimi naishi, ulimwengu utapinduka tu. Sio waliopindua Tanzania, sawa kupindua Arusha. Wewe unasema saluni yako ijulikane Arusha. Mungu anawaza ulimwengu. Amen. Hallelujah. Anawaza ulimwengu. Amen. Hallelujah. Wewe unawaza mwanao afanye vizuri atoke wa kwanza hapa Tanzania, Mungu anamwazia ulimwengu huyo mtoto. Ndio maana Mungu anapomwita Yeremia anasema nalikufanya nabii kwa mataifa, sio kwa taifa. Amen. Wewe ni kwa ajili ya ulimwengu. Amen. Ulimwengu ni rahisi kuanguka na kumsikiliza. Haleluya. Maandiko yanasema mtake Bwana na nguvu zake. Usiwaze mambo madogo. Mungu anakuazia ulimwengu. Haleluya. Ndio maana maandiko yanasema, sikiliza. Mimi niliwahi kumuuliza Mungu, aliponiambia wewe utakanyaga. Wakati huo nilikuwa sijatoka kabisa Tanzania. Alikuwa ameniambia utakanyaga hapa, utakanyaga nchi, utakanyaga. Sasa nikasema kiashiria ni kipi? Akasema mngejua kwamba kila Mkristo anatakiwa asizaliwe tu na kufia kwenye nchi yake. Hii ni kwa kila Mkristo. Sio kwa wanaohubiri injili tu. Sio kwa waimbaji tu. Hii ni kwa kila Mkristo. Niulize kwa nini? Niulize kwa nini? Niulize kwa nini? Maandiko yanasema Kristo alipokuwa anaondoka, sasa hiyo ameshakufa. Akawaambia, enendeni ulimwenguni kote. Kwa kumbe wewe ni wa ulimwengu wote wewe. Sio wa Tanzania peke yake. Sasa atakutuma ulimwenguni wote kama anataka tuishi Arusha. Alafu kitu kingine, Mungu alijua utakuwa tajiri. Haizi atakutuma ulimwenguni kote ajakupa nauli. Amen. Yenye tu hapo Moshi anakupaga 6,000. Je, ulimwenguni kote? Lazima uelewe kwamba fedha zako zitakuja pale ambapo utamwambia Mungu, mimi nataka nitoke Tanzania nikahubiri injili yako. La sivyo, kwa sababu hakuna wengine aliyowaambia utaenda ulimwenguni kote. Alisema ni wale tu wanaopeleka habari njema. Enendeni ulimwenguni kote. Kwa hiyo kumbe wanaotakiwa kuwa na hela sana ni watumishi. Amen. Kwa hiyo wanaotaka kuwa na hela, watu wanakuwa na kwa hii mentality kwamba kuwa na hela ni zile zinazoletwa na washirika. Yaani umedanganywa sana. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo ukitaka kuwa na hela, haimaanishi wewe kufungua kanisa. Hata hapo kazini kwako, piga injili, hela zitaanza kuingia. Amen. Kwa sababu umeanza kuipeleka injili, unaisambaza. Hivi mnajua ni injili tosha kumwambia mtu Yesu anakupenda? Hujamwambia kaa chini. Imeandikwa kwenye Mathayo 7 za achana na hayo maandiko yote uonekane una wewe ni mjuaji. Achana na hayo yote. Unaoipenda kazini. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakupenda. Sasa kuanzia Jumatatu wiki hii inayokuja, waambie wewe unakutana tu na watu, naambia Yesu anakupenda. Sawa? Amen. Iwe ni kazini, hata leo washangaze tukifika pale nyumbani, japo wanakujua sawa, wanaweza kama wamekujua tu. Huyu njia zake ziko sawa. Wewe leo fika tu pale nyumbani, waambie Yesu jamani anawapenda. Amen. Maisha yote kwa kuyaishi.
washuhudie watu kuhusu Yesu wako. Usiwe mchoyo. Wewe mbona hii huu uzima umeupata? Na wewe unasikiliza, hamna mtu anayekuokokea. Kila mtu una experience kwamba mimi nilisikiaga kwa mtumishi fulani. Mimi nilienda kwa Mwakasege. Mimi sio nilienda kwa mtume fulani. Yeye ndio akawa ameita watu waokoke. Nikazisikia nguvu za Mungu na mimi nikaenda pale. Nikaokoka. Ulihubiriwa nje. Na wewe mhubirie mtu mwingine ili aokoke. Haleluya upendo. Message ya msalaba ni kwa ajili ya watu wanaotakiwa kuitembeza injili, watu waokolewe, watu waponywe, watu wafufuliwe. Ndio maana nilisema pozeni wagonjwa, fufueni wafu. Hii ni kwa watu waliokuja msalabani. Mikononi mwako inaiweka roho yako. Haleluya. Amen. Ndio maana wewe ni wapendwa wa watu wa Mungu. Ndio maana Kristo alikuwa amelala wakati mawimbi yanapiga. Alafu maandiko yanasema akaamka akasema bahari na itulie. Zile ni nguvu. Maandiko yanasema wakatazamana na kuulizana, huyu ni mtu wa namna gani? Nguvu zake ni za namna gani? Mpaka bahari inamtii. Kwa hiyo kumbe hali yako haitatii kama hauna nguvu ndani yako. Nguvu uliyoibeba ndani yako ndio inaifanya hiyo hali itii. Ikiwa ni maradhi, ni magonjwa. Ndio maana Efeso 3:20 anasema ya kwamba kwa nguvu itendao kazi ndani yenu atafanya mambo makubwa na atajibu, ila kwa kadri ya nguvu itendao kazi ndani yenu. Haleluya. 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 Siku kama hii ya leo tunapokumbuka Kristo aliposema imekwisha, alisema mikononi mwako naiweka roho yako. Hakikisha roho yako umeiweka ndani ya Kristo. Mikono ya Kristo pekee ndio mikono salama. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Uponyaji wako hauko kwa watumishi, uko kwa Yesu pekee aliyekufunga. Kufunguliwa kwako huko kwa Kristo pekee. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Waliopindua ulimwengu wamefika na huko. Hauwezi kupindua kama hauna. Mungu amekutuma hapa duniani na huko jitambue. Leo nimekuja sio kukuhubiria, kwa maana naongea kama ninavyoongea. Nimekuja kukuonyesha Kristo aliyekuwa anajifia alikuwa anajitambua. Aliyekufia alikuwa anajitambua. Jitambue. Kuna watu waliishi nyakati kama za kwako na walipindua ulimwengu. Na wewe Mungu amekupa mamlaka ya kupindua ulimwengu. Amen. Katika kazi yako ya walimu, katika kazi yako ya biashara, katika kazi yako ya saluni, ya kuuza duka, pindua mahali ulipo. Lakini utapindua tu endapo utakuwa na nguvu ndani yako. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe.